Bwana, ngoma ni nyingi sana ambazo zinapatikana hapa na ukubwa uliopo ni ngoma kutoka makabila tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti ndani ya Tanzania ambazo zimekutana sehemu moja ambapo ni hapa Mbeya. Of course Mbeya imekuwa ina mambo mengi sana hype boy. Ni bwana ngoma kutokea wilaya ya Mbeya vijijini, sio eh? Ndio. Iwindi moja hiyo. Ndio. Kwema kabisa. Si wazima wa afya tunawakaribisha Mbeya vijijini. Ndio. Utengule Usongwe Mbalizi. Ipo ambapo mnapatikana. Ndio. Nacheza ngoma gani? Ngoma Lipango kutoka kata ya Iwindi. Hii ngoma inachezwa muda gani? Hii ngoma inachezwa mwezi wa saba tukivuna mavuno, baada ya kumaliza ndio tunaweka kama sherehe vile. Yeah. Tunacheza na matatizo yakitokea kama misiba, kuna ugeni. Tunapiga hiyo ngoma. Nacheza. Ndio. Wanasema ngoma ikosi mzee na namwona babu hapo. Hiyo ndio ngoma ya asili, hawa ndio wazee wa asili, wa asisi wanatufundisha watoto, wametulisisha. Wanalisisha nini? Wanatulisisha kucheza ngoma za asili na kilimo, kutufundisha kulima kahawa. Sio ngoma na mlinzi wa ngoma huyu. Huyu maana yake ni mjumbe wangu, mlinzi ndio maana yake. Hataki uteteleke yani kwenye ngoma. Ah, siteteleki. Nataka niongee na mlinzi wako wa ngoma sasa. Ninakuruhusu. Babu, njoo tutete hapa. Sasa babu. Wewe unacheza vizuri ngoma? Nacheza vizuri. Hebu cheza nikuone hapa, luka luka nayo nisikie madudu yanavyolia haya. Safi sana. Wewe ni mzee wa makamu na umeshapitia mambo mengi sana. Utamaduni kama huu tunapokutana na tamaduni tofauti tofauti, ukiwa kama mzee ambaye ni mkufunzi wa ngoma, unajisikiaje? Mchezo kama huu tunavyokutana hivi kwa wingi, ndio tunafurahi sana kwamba kila mmoja anaweza kaigi akaiga mchezo wa mwingine na kaenda kufundisha huko nyumbani. Sasa babu, haya manyoya nini? Haya manyoya ni manyoya ya kuku. Kwani umeyavaa wewe sasa? Lazima nilishishe, ndio tujue kuwa tunavaa toka mwanzo. Kwa nini mlikuwa mnavaa? Ni pambo, ni pambo. Kwa hapo umepamba babu? Ndio. Au sio? Ndio. Asante sana babu. Asante. Bwana shukrani. Asante.